Hello. Ndoa hivyo shoga yangu, kama ninavyokuambia, ndoa imeenda vizuri. Niko sasa hivi kwenye nyumba yangu, nimetulia, sina habari wala nini. Yeah, Mungu mkubwa sana shoga yangu. Ndio hivyo, nikipata nafasi nitakuja na gari langu kukutembelea huko. Wasalimie wanao nyumbani. Okay, bye. Wezebu. Naam, mume wangu. Nimesikia unaongea na simu, unasema kwamba sasa hivi upo kwenye nyumba yako. Si ndio mume wangu? Let me ask you some. Asking baby. Mimi na yeye tuna muda gani kwenye ndoa? Tuna wiki, vipi kwani? Vizuri. Ndoa yetu ina wiki moja. Hii nyumba imejenga miaka miwili iliyopita. Ila naona unaanza kujimilikisha na kusema eti upo kwenye nyumba yako. Unajua hata tofali zilizotumika hapa wewe? Mume wangu. Bado sijamaliza. Nimekusikia pia ukiongea na rafiki yako kwamba eti utaenda kumtembelea na gari yako. Gari ipi? Mimi na gari moja tu na nimenunua miezi 6 iliyopita. How come tumefunga ndoa wiki moja tu alafu useme eti gari ni ya kwako? Inaonekana umefuata hela hapa. KP. Punguza kiherehere. A few moments later. Nini? Vipi, mbona hivyo? Wezebu. Hivyo ya nini bana, usinisumbue, mimi nataka nilale. Na kuomba unanyima. Sijisikii. Lakini ni haki yangu. Ni haki yako? Ndiyo haki yangu. Ndoa tumefunga siku 7 zilizopita. Hii kitu ndio kwa zaidi ya miaka 20. Nimezaliwa nayo. Iweje leo unasema haki yako? Zebu. Punguza kierere. Pako pina vigelegele.